salamu zake, atoe faraja zake kwa wanafamilia, lakini na kwa waombolezaji wote. Mheshimiwa, karibu sana. Mheshimiwa baba yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Hafidh Ameir, mume wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Magufuli'S, watoto na wanafamilia wote, Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, natambua uwepo wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti Chama cha Mapinduzi, mzee wetu mzee Mangula, pamoja na wajumbe wote wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Mhashamu Baba Askofu Nyaisonga, Rais wa Baraza la Askofu Tanzania, kwa pamoja na mababa askofu wote, mstahiki mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Omar Sharif, makamu wa kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman, makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa wakuu wa mihimili yote ya bunge pamoja na mahakama kutoka serikali zetu zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Reverian Ndukurio, mgeni wetu leo kutoka Burundi, ambaye pia ni speaker wa bunge la Senate kutoka Jamhuri ya Burundi, lakini pia ni katibu mkuu wa chama kinachoongoza Burundi kwa sasa. Mheshimiwa waheshimiwa maraisi wastaafu wote watatu ambao mko hapa, natambua uwepo wenu, wake za viongozi wote mkiongozwa na mama Anna Mkapa ambaye pia tunaye hapa, mke wa hayati Mheshimiwa Benjamin Mkapa, na wote ambao tumekuwa hapa pamoja. Natambua itifaki ya uwepo pia Mheshimiwa Balozi Sef Ali Idi, makamu wa pili wa rais, waheshimiwa mawaziri wenzangu, makatibu wakuu, katibu mkuu kiongozi bara na visiwani, na wote ambao wameorodheshwa kwenye itifaki iliyosomwa hapa na naibu na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, natambua uwepo wenu na wananchi wote. Mheshimiwa Rais, muda haututoshi, bado tuna kazi kubwa ambayo imetuleta hapa leo. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya kutuleta hapa mjini Chato kuja kushiriki pamoja na wanachato kumsindikiza kiongozi wetu mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele. Jukumu langu hapa ni kuonyesha tu namna ambavyo tumeratibu vizuri shughuli hii mpaka hapa, kamati yetu ya mazishi ya taifa, lakini la pili ni kumkaribisha Mheshimiwa Rais ili aweze kuzungumza na Watanzania juu ya jambo hili. Binafsi nishatoa pole nyingi sana kwa mama Janet na familia. Ni familia ambayo tumekuwa nayo pamoja katika utumishi, lakini pia na mambo ya kijamii, na kwa kweli tumepata huzuni sote, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwajali, kuwapa subira, nguvu na utulivu katika kipindi hiki, ili tuendelee kumwombea mpendwa wetu kiongozi wetu Dr. John Paul Magufuli, ambaye kwa kweli tumekaa naye katika kipindi chote vizuri sana. Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba toka tulipoanza ratiba yetu tarehe 20 Dar es Salaam na kumaliza Dar es Salaam, tukaja Dodoma, Zanzibar, hatimaye Mwanza, jana pia tumepita tukaja hapa Chato, na leo tukiwa hapa tumeendelea vizuri. Ratiba yetu imeenda vizuri, na malengo hasa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa heshima ya hali ya juu ambayo Watanzania wameitamani
kumuonyesha mpendo wao kwa kumuaga ili aweze kwenda kupumzika mahala pema peponi. Mimi ni washukuru wote wananchi ambao wamejitokeza kwenye maeneo yote ambayo tumepita kukuta kwa ajili ya kumuaga, na kwa kweli tumeona namna ambavyo Watanzania wameweza kujitokeza kwa wingi sana. Na leo hii tunapoelekea kumzika mpendo wetu Dr. Magufuli katika nyumba yake ya milele, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wote kwa ushirikiano na mwitikio mkubwa ambao umeonyesha kama nilivyosema awali katika kipindi chote hiki cha huzuni ambacho Mheshimiwa Rais alitangaza kuwa ni kipindi cha maombolezo kwa siku 21, lakini kufikia leo siku ya mwisho ya kumfikisha kwenye nyumba yake. Kwa niaba ya wanakamati wenzangu, napenda niendelee kusema kwa kutoa pole kwako Mheshimiwa Rais, na wenzangu wengi wametoa pole kwako na kwa familia pia, na kwa kuwa bado tuko na tunaendelea baada ya kumaliza shughuli zote, basi watapata nafasi ya kuja kukuaga na kupa pole pale tutakapokuwa tumekamilisha taratibu hizi. Mheshimiwa Rais, leo hii tunapokwenda tunapozungumzia mafanikio ambayo tumeyapata kwenye uratibu wa shughuli hii, tunatambua Dr. Magufuli mama mzazi bado yuko kitandani kwa miaka miwili. Lakini Mheshimiwa Rais, nimetekeleza agizo lako la kuwataka madaktari wanaomhudumia waendelee kumhudumia bibi yetu mpaka hapo atakaporejea katika afya yake ya kawaida. Na kwa hiyo wale wataendelea na maagizo hayo, wanaendelea nayo, kwa hiyo wataendelea kumhudumia mama yetu. Mwisho, mimi ni toa shukrani zangu kwa ushirikiano tuliopata. Nianze na serikali ya mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, serikali yetu ya mapinduzi Zanzibar imeshiriki kwenye msiba huu kikamilifu kutoka mwanzo mpaka hapa tulipo. Bado tuna mawaziri, makatibu, katibu mkuu kiongozi yuko hapa, makatibu wakuu wa mikoa. Jambo hili limeleta faraja kubwa sana kwenye muungano wetu, na hasa kwenye ushiriki wa tukio hili kubwa lililotugusa sisi sote. Lakini mbili, ni washukuru wanakamati wenzangu, kamati ya mazishi ya taifa ambayo inajumuisha mawaziri, makatibu wakuu, na sisi tupo, mimi pamoja na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais, wote tumeshiriki wakati wote pamoja na makatibu wakuu viongozi wa pande zote mbili, bara na visiwani. Lakini pia kila tulipopita kwenye mikoa tumekuta kamati zilizoundwa na mikoa ile chini ya mkuu wa mkoa. Tuwashukuru sana sana wakuu wa mikoa ya Dar es Salaam, mjini Magharibi, lakini Dodoma, Mwanza, pia mkoa wa Geita ambako pia tunaendelea kushirikiana nao mpaka tutakapokamilisha shughuli hii. Bila kusahau vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo kwa kweli vimefanya kazi kubwa sana, na Watanzania ni mashahidi. Kila mahali wananchi wamekuwa na hamu, na wakitaka pia hata walishike na gari, lakini wamesaidia kuwaweka vizuri, wala kuna nguvu imetumika bali kuelewesha, na kazi kubwa mfanya. Nawashukuru sana wakuu wote wa vyombo, mtufikishie salamu kwa watendaji wetu wa vyombo kule ndani. Kazi ambayo wameifanya kufikia leo hii ni mzuri mno, na tunaendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo shukrani hizi pia ziwaendee na kamati mzipokee. Bila kuwasahau viongozi wa dini, baba askofu ambaye pia ndio rais wa baraza la maaskofu Tanzania, pia na mufti na shehe mkuu wa Tanzania. Ushiriki wenu viongozi wa dini kutoka siku ya mwanzo kuomba dua, kuliombea taifa hili dua, kuombea viongozi dua, lakini misafara yetu tumesafiri kote huko salama salimini, na sasa tuko hapa, lakini maombezi ya kila mahali yameenda vizuri sana. Nimesema hapa kwamba serikali yetu imekuwa ikifanya kazi kwa pamoja na taasisi za dini. Ni kweli na ndio utamaduni wetu, kwa tutaendelea nao. Leo hii ni wajibu wangu kuwashukuru. Sitawasahau madaktari, wauguzi, lakini pia Msalaba Mwekundu ambao wamekuwa kitoa huduma kila kituo tulipokuwepo. Wamefanya hilo kwa wale ambao walikuwa wanajisikia vibaya wanapokuwa kwenye maeneo haya. Wamefanya hilo kwa wale ambao wamekuwa wakipoteza fahamu.
pale pindi wanapomona mpendwa wao na wao wamefanya kazi vizuri na hatimaye tunaendelea kuwa na afya njema na tunategemea kwamba mpaka mwisho wa tukio hili basi tutaendelea kuwa katika hali nzuri kwa uwepo wenu tunaamini tutabaki salama. Tunacho chama cha scout ambacho kila mahali tumekuta chama cha scout vijana wake wanasaidia kuelekeza kuwapanga watu kusaidia pale panapotokea tatizo dogo watu wanaanguka na hivi maeneo yote haya kwa hiyo chama cha msalaba mwekundu scout Tanzania tunawashukuru sana pamoja na jeshi la mgambo ambao pia mmeshirikiana pamoja kwenye maandalizi haya safari ya kumpeleka mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele lakini pia umoja wa vijana wa chama cha mapinduzi wameshiriki kila kituo tumeona kila mahali wameshiriki kamilifu na wapongeza sana umoja wa vijana kweli najua mlikuwa na uchungu wa kufiwa na mwenyekiti lakini bado mlijitoa kuhakikisha shughuli zote zinaenda vizuri kwa hili na mimi pia nawapongeza sana tuendelee kushikamana kwa utaratibu huo wanahabari ambao pia tunawaona hapa Watanzania wote wanajua wanaona tukio hili hawa ndio wanaowezesha wamefanya hili kutoka mwanzo na sasa wanaendelea kuhabarisha Watanzania leo Mtanzania aliyoko Rukwa hakuna sababu ya kuja hapa kwa sababu pia alikuwa anaweza kuona kila hatua tunawashukuru sana vyombo vya habari kazi yenu ni nzuri na bado tunawatarajia kwamba mtaendelea kuhabarisha Watanzania kwenye matukio mbalimbali yanayoweza kujitokeza bila kuwasahau pia wasanii ambao wametunga nyimbo mbalimbali za kuwapa faraja wa Tanzania. Utulivu ambao nchi tumeupata umetokana na mchango mkubwa wa nyimbo mbalimbali za wasanii Bongo Flava, watu wa jazz, wasanii wa kidini, wote hawa wamefanya kazi ya kuimba nyimbo za faraja. Lakini pia hata kwaya za kwenye makanisa, dufu za kwenye misikiti. Mwaka huu tumeona mshikamano huu kuwa ni wa hali ya juu zaidi. Kwa tunawashukuru sana na tuendelee na hiyo. Lakini pia siwezi kuwaacha wanafamilia. Mbali ya kwamba mmepata majonzi makubwa lakini katika kuratibu jambo hili na tukio hili mmeshiriki kamilifu sana. Mmetusaidia sana kamati pale ambako palikuwa inahitaji maelekezo kutoka kwenu, mmefanya hivyo. Na hatua tuliyofikia hapa kweli ni mzuri. Na sasa muda mfupi baada ya Mheshimiwa Rais kuzungumza na taifa tutakwenda sasa kukamilisha hatua ya mwisho ya kumlaza mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele. Sitawasahau wananchi ambao wamejitokeza nchi nzima, wameonesha mapenzi yao waliokuwa nayo, uchungu wao waliokuwa nao, lakini pia wametoa ujumbe mbalimbali. Sisi kama serikali jukumu letu ni kusimamia kila mwananchi anapata fursa ya kuona. Wakati mwingine tuliruhusu mwili uzungue kwenye mitaa. Tunapogundua kwamba watu ni wengi mno ili kuwafikishia kuwapa fursa ile ya kuweza kuona angalau mwili na utaratibu huo kwa kuaga wananchi waliopokea vizuri hatukupata malalamiko popote pale. Pale ambako tuliona watu wanatosha kama vile Zanzibar na hapa Chato jana watu wamekuja mmoja mmoja na kupita mbele ya mwili na kuweza kuaga. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mliotupa na sisi tunasema tunawashukuru sana. Sitawasahau wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Siku ya kitaifa tulikuwa na wageni kutoka mataifa 17. Marais 9. Makamu mwenye rais walikuwa wawili na waziri wakuu pia na mawaziri kutoka mambo ya nje. Wote hao walishukana na nyinyi na sisi lakini pia leo tumepata wageni kutoka Burundi na Msumbiji wako hapa. Hatuwezi kuacha kuwashukuru kwa kutuunga mkono. Ni utamaduni mzuri. Sasa katuhakikishie utamaduni huu tutaudumisha na tutauendeleza ili kujenga mahusiano zaidi ya nchi zetu hizi. Tumesikia hotuba zenu zote zilikuwa zinajenga mshikamano miongoni mwetu kutupa pole. Kwa kweli na sisi tunataka mtufikishie salamu zetu kwa wenzetu waliobaki majumbani kwamba Tanzania tunawapenda sana katika hili tunawashukuru sana. Ndugu wananchi, ama kwa hakika tuna maneno mazuri zaidi ya kulielezea tukio hili la kuondokewa na mpenzi wetu. Aidha hatuna budi kukubali ukweli kwamba hapa duniani sisi ni wenye kupita na sote marejeo yetu ni kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, leo tukiwa tunasubiri kuja hapa kwa ajili ya kuja kuaga mwili huu, nirejee kutoa nasaha kwa Tanzania kuwa tuendelee kushikamana, kushirikiana,
kupendana, hata kuvumiliana pia na kuchapa kazi. Nasi wasaidizi wako, Mheshimiwa Rais, tutaendeleza ushirikiano, kuchapa kazi na kuwatumikia Watanzania kwa maslahi ya nchi yetu. Tuna kundi kubwa la mawaziri wako hapa, makatibu wakuu na watendaji kwenye mikoa na wakuu wa mikoa wako hapa. Sote tuko nawe Mheshimiwa Rais, tutawatumikia Watanzania na tutaendeleza yale yote ambayo kiongozi wetu wa nchi ametuachia. Nataka nitamke hili kusheheneza hotuba yako ya tarehe 22 uliyohakikishia kwamba hakuna kitakachoharibika. Na mimi kama mtendaji kwa niaba yao wenzangu, hatukuna kitakachoharibika, tutaendelea kufanya kazi kama ambavyo tumekubaliana. Mungu ailaze roho ya kiongozi wetu mpendwa wetu mahali pepa pemponi. Amina. Raha ya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Asante sana kwa kunisikiliza. Na sasa nitimize wajibu wangu wa kukaribisha Mheshimiwa Rais kuja kuzungumza na umma wa Tanzania. Baada ya kusema haya, sasa nafasi yako Mheshimiwa Rais, karibu sana kuzungumza na Watanzania. Asante.